Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ndugu wanahabari, naomba leo niwasilishe kwenu taarifa kuhusu upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili utakaofanyika mwezi huu Oktoba na Novemba mwaka 2023. Ndugu wanahabari, upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 2023 unatarajiwa kufanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 26 Oktoba mwaka huu 2023 katika shule za msingi 19,284 za Tanzania bara. Aidha, kuanzia tarehe 30 Oktoba mwaka huu hadi tarehe 9 Novemba mwaka huu, upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili utafanyika katika shule za sekondari 5,546, na dhana ya upimaji wa kitaifa hutofautiana na ile ya mitihani ya kitaifa, kwa kuwa upimaji hufanywa kati ya mafunzo, wakati mitihani ya kitaifa hufanyika mwishoni mwa mafunzo. Ndugu wanahabari, kuhusu usajili wa wanafunzi wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,692,802 wamesajiliwa kufanya upimaji huu. Kati yao wavulana ni 828,591, sawa na 49%, na wasichana ni 864,211, sawa na 51%. Kati ya wanafunzi wote waliosajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, wanafunzi 1,605,379, sawa na 95%, watafanya upimaji huu kwa lugha ya Kiswahili, na wanafunzi 87,423, sawa na 5%, watafanya upimaji huu kwa lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakitumia katika kujifunzia. Aidha, tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum wapo jumla 6,402, ambapo kati yao 1,074 ni wenye uoni hafifu, 93 wasiona, 1,240 ni wenye ulemavu wa kusikia, 2,209 ni wenye mtindio wa akili, pamoja na 1,786 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Kuhusu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 759,573 wamesajiliwa. Kati yao wavulana ni 353,807, sawa na 47%, na wasichana ni 405,766, sawa na 53%. Aidha, kwa kidato cha pili wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum 1,382. Kuhusu maandalizi yote kwa ajili ya upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za upimaji pamoja na nyaraka zote muhimu zinazohusu upimaji huo katika halmashauri na manispaa zote nchini. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum pia yamefanyika pasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi, pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya kazi, mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu, na kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Ndugu wanahabari, upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 ni muhimu, kwani huwezesha kujua kiwango cha wanafunzi katika kumudu stadi za juu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, tunampima mwanafunzi uelewa katika maeneo yote ambayo wamejifunza kwa kipindi cha miaka miwili ya awali ya masomo yao ya sekondari. Aidha, matokeo ya upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili hubainisha maeneo muhimu yanayohitaji kufanyiwa maboresho katika vitendo vya ujifunzaji wa wanafunzi shuleni.
Naomba sasa nitoe wito kwa kamati za mitihani, wasimamizi, wamiliki wa shule na jamii kwa ujumla. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, kamati za kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza pia linatoa wito kwa wasimamizi walioteuliwa kusimamia upimaji kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wahakikishe kuwa wanafanya kazi ya usimamizi kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mwanafunzi husika apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe wanafunzi wote wanafanya upimaji kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, wasimamizi wahakikishe wanafunzi wenye mahitaji maalum wanafanya upimaji wao ipasavyo ili wapate haki yao ya msingi. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa wanafunzi wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa wanafunzi wenye uoni hafifu. Aidha, wanafunzi wote wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka ya masomo ya elimu yao. Hivyo ni matarajio ya baraza la mitihani kuwa wanafunzi watafanya upimaji kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Aidha, baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mwanafunzi atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hiyo. Baraza halitosita kukifuta kituo cha mitihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao ya usimamizi kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na kuepuka usimamizi wa wanafunzi ndani kuingilia usimamizi wa wanafunzi ndani ya vyumba vya mitihani. Naomba sasa nitoe wito kwa jamii kwa ujumla. Baraza linatoa wito kwa jamii na wananchi kwa ujumla kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha kuwa upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili unafanyika kwa amani na utulivu. Mtu asiyehusika na upimaji asisogelee maeneo ya shule katika kipindi chote cha ufanyikaji wa upimaji huo. Lengo ni kuwezesha wanafunzi hawa waliosajiliwa kufanya upimaji wao kwa amani na utulivu. Aidha, baraza linawaomba wananchi kutoa ushirikiano katika kufichua hila na kudhibiti vitendo vinavyopelekea kufanyika kwa udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na kusababisha udanganyifu kufanyika kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Taarifa za udanganyifu ziwasilishwe baraza la mitihani kupitia namba ya simu 0759 360000 na barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia wanafunzi wote kila la heri katika kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 tarehe 25 na tarehe 26, yani kesho na kesho kutwa, na ule wa kidato cha pili kuanzia tarehe 30 Oktoba hadi tarehe 9 Novemba mwaka huu 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza.